Karibu kwenye channel yangu ya M Matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Mwana socialite Vera Sidika ametangaza kuwa hivi karibuni atafanya sherehe ya kutambua jinsia ya mtoto wake. Itakumbukwa kwamba mnamo Disemba ya mwaka uliopita, Bi Vera Sidika alitangaza kuwa alikuwa na ujauzito wa pili. Wakati huo huo, Bi Vera Sidika alitangaza kuwa anatayarisha kutengeneza video ya Real Housewives of Nairobi ambayo inatarajiwa kupeperushwa kwenye mtandao wa Showmax mwezi huu wa pili ya tarehe 23. Alipoulizwa na shabiki mmoja kuwa atajifungua kwa njia ipi, Bi Vera Sidika alimjibu kwamba atajifungua tena kwa njia ya upasuaji hivi karibuni ambapo tayari chumba chake cha kujifungua tayari kimeshatengwa katika hospitali ya Nairobi Hospital na tayari ameshalipia kitita cha shilingi nusu milioni ambapo itagharimu malipo ya kujifungua kwake. Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.